Okay, vile mnajua ni Gaucho ghetto president. Nataka kuongea story ya former deputy president Gachagwa ambayo Mungu ni kama alimsaidia akatoka kwa hali ya mututi, ya pressure na muaro ya kumuimpichiwa. So tunashukuru alipewa painkiller na akapata nafuu haraka na akaongezwa maji. Kitu ya kwanza niliona Gachagwa jana akilia ya kwamba alikuwa uliwe Kisumu, na akasema ya kwamba alikuwa uliwe Nyeri na elders wengine wa huko Nyeri. Sijui Kisumu, angeuliwa Kisumu, Ruto angegeni nini katika kifo ya Gachagwa wa Kisumu? Kwa sababu angekufa Kisumu tena tungemusika Kisumu. Juu alikuwa mtu mbaya sana. Alisha tusi Raila tungekubali. Baba nayo ni roho safi angesema pewe mahali azikiwe huko, but sisi wajaliwa tungekubali. Tunge make sure tumemsindikiza mpaka Madhira azikiwe huko. Akasema alikuwa anataka kuliwa na elders wengine huko Nyeri. Ruto angeua Gachagwa na elders, angeachieve nini kuua wazee? Hata kama anatafuta sympathy kwa jamii ya Central, jamii unajua wa Kikuyu ambao ni masemeji wetu ambao tumeoa wasichana wenyu, tunadate wasichana wenyu, mnajuanga wanaongozwa na emotion. Last wanapiganga kura na emotion. Wakiambiwa mtu ameteswa wanamuka tu wanapiga, angalia ngisera. Hao wanapiganga kura juu kitusi Raila. Ukisema Raila ni mganga, wataamuka wapige kura. Ukisema Raila ni mchawi, ukisema utabeba Raila Odinga hata na tinga tinga tractor umpende umwage bondo, hiyo wataamuka masimiji yetu, wataamuka saa 9 kumira kumira wapige ile Raila Odinga mwagwe huko bondo. Hawajawahi piga, lakini bado wakipelekwa na njia ya emotions kupiga kura na emotion, naona bado masimiji wangu mkimake blanda kubwa tena 2027. Jua watu wenyu, voters wenyu washajua ya kwamba nyinyi hampigii sera kura, mnapigia emotion. Bora umetusi Raila, sahi bora umesema Ruto ni mbaya, ni mtu mbaya, sasa mtapiga kura juu Ruto ni mbaya, mutoe na mutoe na wabunge wote bila kuangalia hata wabunge wanafanya kazi mzuri, mtatoa mweke wengine kwa sababu walikaa na Ruto mbaya. Hivyo ndo mnapiga kura. Nataka kuuliza Gachagwa. Gachagwa, kweli watu wanasahau. Wewe unakumbuka Raila Odinga aki withdraw security yote. Ukasema Raila ni nani? Security yako nayo ya nini? Unaona? Mpaka ya mama ya kampuni yote litolewa. Ukasema ya kwamba kampuni haiwezi kuwa ya kwamba Raila ndiye ana supply gas pekee yake Kenya hii. Inafaa nyinyi eti hizo mabiashara ninafanya kwa na kiburi iharibike, ili ajue ya kwamba watu wengine, mpaka ukatuma watu kwa hiyo kampuni. Through mbunge ambaye alikuwa anakufanya kwa ofisi yako akatafuta magunzi na former governor fulani wa hapa Nairobi. Wakakuja wakasanya watu waende kwa gasi ya Raila. The same same usiku ulituma vijana waende Northland kampuni samba ya Uhuru kuiba makondoo. Unaona wewe hiyo, ukipewa nafasi uende kule ya kondoo ya Uhuru ile uliiba, unalalamika eti unataka kuliwa, eti uachie watoto wako. Mtoto wa Uhuru mama Ngina akibidhiwa security, ulisema na mdomo yako eti mama Ngina ni nani? Hawezi enjoy nini ya security, kwa niende alizaliwa na bahati gani? Unaona? Ukamwidhiro uma mangina mama mzee. Mama hakulia. Alisema yeye hana shida na security. Nakumbuka mama mwingine akinashebeshwa kenda kuomba na yeye. Hakukuombea mabaya, hakuongea mbaya. Yeye alisema ni saya. Sawa. Nani mama mzee ambaye anafaa alilie maisha yake? Na ni first lady ya Kenya hii. Bibi ya first president ya Kenya hii. Ulijaribu ulifrustrate. Unaona? Mimi naambia Wakikuyu ambayo Gachagwa anataka kuongea nao ya kwamba wamuonee huruma. Ule ni mama Ngina ambayo alipiga babu wanake alipigania nchi. Gachagwa alifrustrate na hakuongea mbaya. Kwani ule hakukua mtu? Akakuja akasema Raila Odinga nyang'anywe security yote. Raila akaenda mkutano mwingine ilikuwa KICC. Raila akapita hivi mbele alisema kesho yake kwa kanisa akasema eti jamaa mwingine alipita mbele atakuja kukaa mbele hata nikashindwa huyu mtu ni akili yake imeruka ni nini? Eh? Huyu mtu ajui hapa ni mapresidents wamekaa na mafoma vice presidents. Amekuja kukaa hapa katika tani, niliona huyu mtu akili yake si mzuri. Akakijeli Raila Odinga, Raila ni mtu rejareja. Eh? Kijana ya first deputy president ya Republic of Kenya. The first vice, kijana wa first vice president. Raila Odinga ambaye amepigania hiyo constitution ambayo ulikuwa na enjoy kama deputy president. Raila Odinga ambaye ameshikwa na kuleta constitution mpya. Unaita eti ni mtu rejareja. Unaona? Boss. Dorcas ambayo ni bishop wako, ambayo ni pastor wako, haku kusomea ya kwamba Biblia inasema ya kwamba lazima tuheshimu elders ili miaka yetu iende na tupate baraka kutoka kwao. Hiyo Biblia hiyo Dorcas ulirarua hiyo nafasi au kupata ili Dorcas akusomee ujue ya kwamba unafaa uheshimu wamama kama mama Ngina, mama Ido Odinga, Raila Amolo Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta.
mtoto wake kirediwa Uhuru akienda pale akisema, ukisema mtoto Uhuru kwani yako na bahati gani? Kwani yeye ni nani anaweza kuwa mtoto kuliko watoto wengine? Kwani yeye alizaliwa na nini gani? Unaona? Ukisema hivyo kwa mtoto wa mtu ametoka former president, mjukuu first president ya Kenya. Unaona? Ulisema yeye ni nani amezaliwa na nini gani? Ukimkijeli kwa kanisa. Hiyo kwa Kikuyu ambao unataka emotion yao, hawakuona hiyo ulikuwa unafanyia kijana wao madharau. Unaona? So Gachagwa, mimi nataka ni kuambie, hii vita unaweza weka na Ruto. Hii vita ni kubwa kuliko beyond Ruto. Ruto ni mtu mmoja. Kwa nani amekwambia Uhuru anakupenda? Nani amekwambia Manangima anakupenda? Nani amekwambia wale wakikuwenyu wakina Kabogo wanakupenda juu ya Fresno kakosa kupata magovernance nini? Nani amekwambia watu wamekupenda? Unaona? So mimi nataka kusema, ungesoma Biblia ya kunini elders, leo watu wengi wangelia na wewe. So wewe nilishangaa jana ukisema ya kwamba etuta kuachie watoto wako wasiue. Wewe wakati ulikuwa unaendea mtoto Uhuru, Uhuru kwa na kukua mtoto wake kukua mtu. Ukienda kwa Mama Ngina, kwa Mama Ngina mpaka mnaimba kondoo, hakukua watu. Watu wakienda kwa Mama Ida pale kwa gas waende wachukue magas eti kampuni ishe, hakukua watu. Na ndio maana nasema Raila Odinga na Mama Ida ni mama shujaa. Kwa sababu mama hakuwahi lia vile Dorcas Bishop wako alikuwa analia, hakuwahi kuja kwa Raila Odinga kwa TV, Raila anasema eti tafadhali msiue Winnie, msiue Junior, msiue Rosemary, muue tu mimi na msiue bibi yangu na watoto wangu. Usiona Raila Odinga akifanya kitu kama hiyo. That's why mimi nafuata Raila Odinga, kwa sababu mimi sifuatangi mtu muoga. Mimi nafuata Raila Odinga na supporters wa Raila Odinga wanafuataga Raila Odinga kwa sababu wanaamini ya kwamba Raila Odinga si muoga. Unaona? Ukisema sifanye kitu ndiye anafanya, ufanye kitu unaona. Winnie hakuwahi kuja kwa TV akisema msituue, msiwe baba yangu, msiwe sijui mama yangu, msiwe sijui sister yangu Rosemary ama Junior. Junior hajai kuja kwa TV, Rosie hajai kuja TV wakililia. Wananyamaza. That's why tunawa support na that's why tuna support your family na tunawa back. Unaona? Wewe umestoliwa tu kidogo, unasema nilitoa daktari wote, nilikuwa naangaliwa na familia yangu juu anaweza nidunga hata sindano ya sumu. Hiyo wewe unalia uonewa huruma. My friend, ile kitu ulifanyia our elders wako ndio inakurudia wewe. Na ungesoma Biblia ambayo inasema heshimu wazee, ungeenda mbali. Na pia au wabunge unalaumu wa central. Uwezi kuwa wabunge wote unasema Ruto eti alifomuliwa na Uhuru. Ruto alikuwa anataka Ruto. Usisahau hiyo. Ni vile kumpeach Ruto ilikuwa ngumu kwa sababu Ruto alikuwa anaishi na wabunge vizuri. Alikuwa na make sure akombe ofisi yake iko free, alikuwa na shida anawasaidia. That's why wabunge wote walikuwa na msupport. So Uhuru angepata numbers parliament, senate na MCA, angepata numbers. Ruto alikuwa amembeat na numbers. That's why Ruto alisurvive ni Uhuru 10 years. Lakini wewe ulikuwa mtoto wa Maumau peke yako. Unaona Mkimani Chungwa si mtoto wa Maumau. Sijui nani sio Maumau, wewe peke yako ndio Maumau. Ya pili, Ruto lazima alifanya vizuri kukutoa kwa sababu Kenya hakuna wazungu ambao una t-shirt ni Maumau. Kenya iko Wajaluo, iko Kisii, iko Wakamba, iko wa Muduruma, iko wa Coast, iko wa Kisii, iko Wakuria, iko wa Meru. Hii Maumau yako hii, unataka kuwa sisi Wajaluo na sisi wazungu, unataka kuwa wa Coast na sisi wazungu, unataka kuwa Wakamba na sisi wazungu. Wazungu walishatoka Kenya. Wale wako Kenya sasa hii ni wa Afrika. So wale unafaa wasifie wewe ni Maumau, ni wazungu. Waende Britain, uanze kupiga press conference ya kwamba wewe ni mtoto wa Maumau. Unaona? So my friend, sisi tunasema ya kwamba ile vitu ulifanya, na naambia wa jamii yetu na watu wetu wa central, huyu jamaa alifrustrate watu wengi. Unaona? Alifrustrate kijana yenu Uhuru Kenyatta. Yes, mlifanya poa kuchoose Ruto vile mlisema mna choose Ruto. Hatuwezi walaumu ku support Ruto. But after hiyo alifanyia Uhuru, alikuwa anataka kudhalilisha Uhuru na ku make sure familia Uhuru imerudi chini. So leo Uhuru Muigai Kenyatta hakuwahi kuja kulia hivyo. Yeye jana bishop wake ambaye anafaa mpee injili mzuri, injili ya heshima, injili ambayo inaweka urafiki, hakumpee hiyo injili. Saa hii anakuja kusema ya kwamba yeye anataka kuliwa eti mtoto wake auliwe. Mtoto wa Gachagwa Ruto awe apeleke wapi? Awe watoto wa Ruto kwa sababu gani? Watoto wa Gachagwa ndio afaidike na nini? Wewe umetolewa na Ruto amekutoa kwa sababu kukuwa na ubiri amani. Wewe ulianza kwa campaign 2027. Ya pili ulijaribu kupindua Ruto ili uchukue president na backdoor. Hiyo ndio kitu najavii watu wanani. Na mimi nasema William Ruto, deal na watu waliparticipate kwa kuleta hii inchi kwe na anarchy, hii inchi kwe na vita, hii inchi kwe na chuki. Deal na hao zaidi. Usatoa mbuta kubwa ambaye anaitwa Gachagwa hako madhira. Hasa tafuta wale walijifanya ya kwamba wanasaidia huyu mtoto wa Maumau kupindua hii inchi, si through bovot, through mawe, through ujinga, through fitina. Unaona? So mimi nasema ya kwamba Mount Kenya Ruto hakutoa Gachagwa kwa sababu gani? Alitoa Gachagwa kwa sababu Gachagwa alikuwa anataka kupindua Ruto na backdoor, na achukue presidency na backdoor. So Ruto amempea nafasi kujipanga ili akuja toe Ruto 2027 kama anataka. Unaona? Sasa hii nchi hii ingeenda na hiyo njia,
Sasa inchi tungekuwa na inchi. That's why Raila Odinga alikubali kukataa hii mambo ya maandamano ili inchi isikuwe na vita. Unaona? So wacha kuambia watu huruma sasa hii. Ende uombe Mama Ngina msamaha, ende uombe Raila Odinga msamaha, ende uombe Mama Ida msamaha na kuji uombe msamaha wa Kenya. Na mimi pia uniombe msamaha kukuletea vijana jela ili wanipige ndani. Unaona? Wewe ni mtu ufai kukujia watu na machozi ya mamba, unataka kulia. Unataka kulia na umefrustrate watu wengi. Mimi nasema deputy president ulifanya vizuri, tukusisi wote tuko nyuma ya Kindiki. Wacha wa Meru pia wa enjoy uongozi ya deputy president. Wewe endo enjoy kukula mbuzi za Uhuru, zile kondoo ya Uhuru, endo uchinjiwe sasa hii ukule mbili. Watu kunywe damu jueni maumau, ukunywe damu ya hizo kondoo. Unaona? Uwezi kutustress sasa hii unakuja kwa TV eti Dorka pia anafanya eti hii ni kama anataka ukovu ya pili. Na bwana yako alikuwa na frustrate watu huko hai msomea Biblia ya heshima elders. Wakina Mama Ida zile vitu wameona uwezi ona. Raila Odinga vitu wameona uwezi ona. Uhuru Kenyatta na baba yake Mama Ngina kitu wameona uwezi ona. Ulimfrustrate na ukaongea mbaya. Huyo mama hakuwa ilia security yake kibudhiroa. Hakusema msiniue. Alinyamaza akasema chukweni muende nayo. Unaona? So wewe leo unakuja kuambia Wakikuyu ya kwamba hasa unaniniwe. Kwani Uhuru Kenyatta na Mama Ngina huko kwa watu, wakina Raila Odinga huko kwa watu. Wewe beba mzigo yako, enda uanze kuzunguka milima mufast na Dorka kwa milima. Eh? Hatutaki kukusikia hata kwa TV, ufai kutokuwa pia kwa TV.